Tahadhari, Mzee Mati tuliyekuwa tukimstahi kumbe tapeli. Atachapo bakora kesho asubuhi. Tahadhari, ukitaka kucheza mpira, lazima uwe na mpira. Dawa ya moto ni moto. Ganga hajigangi. Kinyozi hajinyoi. Leo ni leo, asemayo kesho ni mwongo. Kinyozi hajinyoi. Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Tahadhari, ukitaka kucheza mpira, lazima uwe na mpira. Simba mwenda pole, ndiye mla nyama.